Sidhani Huruma wataisa obetse sababu sidhani kumwahi kuwa na tournament kubwa kama hii hapa. Na community imefurahia sana. Ukiangalia ni example poa na una kijana wao amewekewa tournament na sponsor anaitwa Betsafe. This was our first time kuingia finali. So when we went to finali nilikuwa sure lazima tutabeba. Tunashukuru Betsafe that this is our season. Hii tournament help sana pande ya do itatusaidia pande ya ligi kulipa next season ligi na tumefurahia tu sana. Betsafe imetusaidia sana. Asanteni. Betsafe was dukana sisi na wainue talent ya mtaani ya vijana. Kama kuna ule ana udhaifu zake ameweza kufaidika, kama kuna ule yako na nini yake imeweza kuisha, kuna watu wa mahindi, kuna watu wanauza soda pale. So mimi naweza sema imesaidia kwa ujumla. Let's say wakiendelea kuja hapa hivi itakuwa season yetu pia kuomoka. True Betsafe. Yeye mimi naamini tu hii season yangu. Tunashukuru Betsafe na hii ni season yetu.